kikambere kenene kia Nyamira ndiko bono kia tukuteirare kina kio guwakani faini ya bawakili ase kina kia ringe kwa mirili yoko choro wakumo bunge buwe bunge ya West Mugirango Steve Mugaka. Abu asabo na bawakili balia wense moyo mojumbe Mugaka baga netie komento chibesa ase kine kio. Abu asomo na chibina umonene buwe kikambere kia Nyamira ase lieta winu Frida Okwanyi atukuteirare kine kio. Ogero pita kuru ase kaunti Nyamira na roboti rukubuatia. My lady, next we have petition case number E001 of 2022, Ongera Rogers Moturi versus IEBC as the first respondent, Sylvia Jeptumba, returning officer West Mugirango, second respondent, Mugaka Steven, third respondent. Nase kegambere kenene kianyamira abuwa somo na chebina omonene Justice Winfrida Okwanyi. Arao gotekerua ikina egati ya oyo ligete kiroko kiobo jumba se bunge ya West Mugirango Rogers Ongera Moturi. Amona ba wakili abuwa alenge asensemo yomo jumbe we bunge ya West Mugirango. Amsonu nyabeli nomo wakili kuruwa asensemelia yomo jumbe we bunge ya West Mugirango yobagago kwana chinga kie kine kio kiabakego tekerua. Na sensemo yomo wakili Wilkin Ochoki kurua sensemo ya Rogers Moturi. Kwa vekite kina kote ya karo chikura chiarete, tuwale ko challenge ya wini ya Honorable Steve Mugaka. Chikaro kie chikura chiare kote ya access cost, seka veka 1.1 million, do Honorable Steve Mugaka atakite 17 million. Baadae tuka ikaransa, tuka kuwana, tuka iwana. Tukatawatu mwaka na around chimilioni vere, echitu wachite toka haka na toka kora. But baadae bado Steve akaweke kinako tayanga taisa ni kitina vesa chirichia ena netu chirichia ringe 2 million. Na kitu achala ya rokoti ya koti ya katabanga ache koti ya chukuguli kwa maswali ya tebanga ki neke manyene because intu waweke te consent to a recorded in court. Rendere ya rotacheti. E application ya ye, hawa dismissed na costs, hawa neta kuwaka na naende roja songera. Ekina ya tukuturu wale. Chiriale kwa sababu chivya sami ya tuchivya saka. 2.5 million. Including IBC, Honorable Rogers na hakanita around 5 million. Shem Mongoli, nomo konyi wa mheshimiwa Rogers Moturi. Na kwa sababu leo hajakuja kotini, kuna wakati mwingine tulikuwa kotini hakukuja, leo pia hii hakukuja. Mahakama imeona ni vyema, imetupilia mbali hiyo kesi yake sasa, na ameagizwa kulipa pesa ambazo mahakama ita amua badai. Mripote lia eta television kuruwa seke gambiro kenene kia Nyamira ye gotoka se wodi ya township ase bunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira. Lieta lia naigon kuru kwa Ogero Peter.